Nakushukuru Mama Janet kwa ukarimu wako na kutualika. Mimi sikujua kama ningepata nafasi hii, lakini hata nilipoipata sikujua kama nitazungumza hapa. Labda siku nyingine watakuwa natuambia mapema. Lakini ni fursa ambayo inatukutanisha. Nimepata fursa ya kumuona Mhashamu Askofu Severin Omugs, ambaye mara ya mwisho tulikutana mwezi Januari mwaka 2015, mara Rais Kikwete alipokuwa ameniteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Tukateta naye jambo fulani likatimia, atasema yeye mwenyewe siku moja. Lakini yatosha tu kusema kwamba nikushukuru Mhashamu Askofu kwa ibada kubwa hii na muhimu ulioifanya. Ninawashukuru kanisa kwa kuendelea kuhimizi usalama wa jamii, maadili ya jamii, amani katika jamii, umoja wa kitaifa na maslahi ya taifa. Nilimfahamu Rais Magufuli wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alipokuja kusoma shahada yake ya pili, mimi nilikuwa nasoma shahada ya kwanza, tukakaa wote pale hall 4. Tulipofahamiana tulikuwa marafiki sana. Na nilipokuwa namaliza shule, yeye alikuwa amejitolea kunipeleka nyumbani nilipokuwa naenda kupanga na gari yake ile aliyokuwa nayo pale. Lakini siku naondoka alikuwa amelazwa pale kwenye dispensary. Na baadaye mwaka 2015 aliniteua tena kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mara baada ya kuwa nimetumika kama naibu mwanasheria mkuu wa serikali na mwanasheria mkuu wa serikali kwa uteuzi wa Rais Kikwete. Aliniteua kwa sababu alinifahamu kwamba tunaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilimsaidia kwa miaka 2 kabla ya kuniteua kuwa jaji wa Mahakama Kuu, na baadaye tena Rais Samia akaniteua kuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana viongozi hawa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, Rais Samia, Rais Mwinyi Senior na Rais Mkapa. Wana mchango mkubwa sana katika utumishi wangu. Sasa ambacho naweza kuwashirikisha, jambo ambalo pia kwa sababu mengi yameshasemwa, ni moja, huruma rais aliyokuwa nayo Rais Magufuli. Nikiwa mwanasheria mkuu wa serikali, aliniambia kwamba bwana, mara baada ya baba kuwa amefariki kule Usukumani, aliniambia kwamba mimi nitakusaidia kujenga hapo kama kumbukumbu ya baba yako. Kwangu mimi hilo lilinigusa sana. Lakini Rais Magufuli pia alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Ukimkuta ameshapunguza kazi zake, huwezi kujua kama huyu ni rais. Anakuwa mnyenyekevu kabisa kabisa. Na zaidi alikuwa mchapakazi mkubwa. Siku moja tukiwa pale, wakati amechelewa kukamilisha serikali yake, kuunda lile baraza la mawaziri, kulikuwa na tukio la kwa kamisheni polisi. Tulikuwa tumekaa na Mheshimiwa Janet Magufuli pale. Akaniambia, shemeji, ninakuomba sana umshauri huyu ndugu yako, mwe angalau mwe mnapumuzika, mtaumia. Sasa na rais alikuwa anasema hapa kazi tu. Mimi nilicheka tu nikamwambia, shemeji, mimi nitamwambia, lakini sijui kama hata atanielewa. Kwa hiyo alikuwa mchapakazi. Na uchapakazi ule ndio maana tunamshuhudia haya aliyoyafanya, na ambaye mrithi wake ambao mimi naamini ilikuwa timu nzuri ameyakamilisha, na mengine anaendelea kuyaibua na kuyafanya. Huu ni utaratibu mzuri kwa taifa letu. Baada ya kusema haya, basi kwenye familia, ninaombeni sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Awabariki katika maisha yenu, awabariki katika utumishi wenu, awabariki katika shughuli zenu. Tunajua hili ni pengo. Mwanadamu yote anapofariki anaacha pengo kubwa ambalo halidhibiki, lakini pia linaloumiza, kwa sababu kila mwanadamu ana identity yake na utambulisho wake. Faraja yangu mimi kwenu ni kwamba Mungu yuko pamoja na ninyi, na Mama Janet, wewe ukiwa mcha Mungu na ukiongoza na kuisimamia ile familia, simama imara. Mungu hawezi kuacha. Sisi wengine ni kuombea tu faraja na rehema zake ziambatane nanyi.
na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Daniel Barani Silo, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania. Karibu. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu Mama Janet Magufuli pamoja na familia, naomba niheshimu itifaki kama ambavyo imetambulishwa hapo awali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekutana hapa Chato leo kwa ajili ya kumbukizi ya miaka 5 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wote tunakumbuka Dr. John Pombe Magufuli alikuwa rais mwenye maono makubwa kwa taifa lake, rais mwenye uthubutu mkubwa, rais aliyekuwa jasiri lakini mzalendo kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Magufuli aliasisi miradi mikubwa ambayo katika hali ya kawaida ilikuwa si rahisi kuitekeleza. Mradi wa SGR, mradi wa bwawa la Nyerere, mradi daraja la Busisi na miradi mingine mingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni katika msingi huo hayati Dr. John Magufuli ataendelea kuishi kwa mioyo ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Magufuli pamoja na kutoa maelekezo kwa viongozi wake wa serikali, amekuwa akiwashirikisha viongozi katika hatua mbalimbali za miradi ya maendeleo. Na ndio maana baada ya yeye kuondoka, Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekuwa Makamu wa Rais na leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikamilisha miradi yote ya kimkakati na kuanza miradi mingine mipya. Huyo sio mwingine ni hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeipenda Tanzania. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi hii mikubwa ya mkakati katika nchi yetu, kwa sababu pamoja na kutunga sheria, kuishauri na kusimamia serikali, lakini bunge pia limekuwa likidhihirisha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na huduma za jamii kwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa msingi huo, kwa niaba ya Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nikuhakikishie kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano wa kila namna kwa serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwisho nichukue nafasi pia kumwombea heri sana mama yetu Mama Janet Magufuli pamoja na familia. Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha. Sisi tunakuombea na tunakupenda na asante sana kwa mwaliko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya salamu hizi fupi na kushukuru kwa fursa hii, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.